Na barabara kabisa mpenzi mtazamaji, basi umesikia maoni ya baadhi ya Wakenya, wamezikosa sauti zao, wamekosa kuona. Niko hapo studio ni Uncle Mambo Botela. Yes, karibu. Na mwalimu Wesonga, karibu katika studio zetu. Na vile vile Peter Kwabi, watazamaji walilia sana, wakasema tukuite tena. Kweli. Sasa hii kusema mengi, unajua sasa kwa nyimo wa Kenya uhondo. No. Uncle Mambo jana ilikuwa jamhuri. Turegeshe miaka 20 iliyopita. Tumekuwa mikrofoni, tuko uwanja wa Nyayo pale. Kazi kwako. Asante, hapa ni katika uwanja wa Nyayo. Hamjambo watazamaji, kama mnavyofahamu ni kwamba tunatimiza miaka 20 ya jamhuri yetu ya Kenya tangu tunyakue uhuru katika mwezi wa Disemba mwaka 1963 tarehe 12. Tumkaribishe rais chini ya uongozi wa hayati mzee Jomo Kenyatta wakati huo. Sasa basi napoangalia pale na muona kwa mbali anaingia rais Daniel Arap Moi ambaye ndiye hasa atakayekuwa mgeni wa heshima katika sherehe za leo. Basi hapa ninaye bwana mwalimu Wesonga, Thomas Wesonga, ambaye yeye ni mashuhuri sana kwa utunzi wa nyimbo za kizalendo, nyimbo za kitaifa. Bwana Wesonga, sijui una wimbo gani leo ama una yapi ya kusema kuhusiana na siku hii ya leo? Nimejiandaa kamili na niko na nyimbo ambazo zinafaa kwa siku ya leo. Naam. Bwana Kwabi, salama. Salamu. Salam. Nafurahi sana kukuona. Manake nakumbuka mimi nilikuwa ni mmoja wakati huo nikitangaza katika studio ambaye nili promote sana nyimbo zako. Kumbuka wale wimbo wa dada njoo. La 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 huwa. Na mtazamaji basi ya Uncle Mambo na mashamsham kwa raha zake. Na mwalimu Wesonga, tupe kibao heko. Tunasonga mbele watu wote wa jamhuri Kenya yetu. Heko jamhuri, heko jamhuri, heko jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Heko jamhuri, heko jamhuri, heko jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Na mwalimu Songa, baada ya kibao hicho kiangazia vile mambo yalivyokuwa siku za awali na hasa na sasa, baadhi ya watazamaji pale wameona wakisema kwamba burudani imebadilika, nyimbo ni za kisasa lakini hazihusishi kila mtu, maoni yako ni yapi? Ni kweli ninafikiri watunzi wa wakati huu kitu ambacho wanakosa ni nyimbo ambazo ziko na maneno na manufaa na mafunzo. Kwa sababu kwa wakati huu nyimbo zinaimbwa tu za kawaida kama za mapenzi na mapenzi kila kitu. Lakini wakati wetu sisi tulikuwa tunatunza wimbo kulingana na sherehe yenyewe. Ikiwa sherehe ni ya mazingira tunatunga nyimbo za mazingira. Ikiwa ni za afya tunatunga nyimbo za afya na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti, lakini wakati huu nyimbo zote ni zote za mapenzi tu. Za mapenzi. Na Mpita Kwabi, tupe kidogo dada njoo, tuaregeshe miaka nyuma kidogo. Dada njoo. Dandejo ni wimbo ambao niliucheza mwaka 1971 na ukatolewa 1974 na maskari walikuwa wakiutumia sana wakati wa tamasha za kitaifa. Za kitaifa. Tukumbushe wengine hawajui kuongoza juzi na wengine wa kitambo. Kugusia tu kidogo ulikuwa ukienda namna hii. Uncle Mambo. Naam. Bila shaka kibao dada ndio kimekupeleka. Naam. Siku za kitambo sana kwa studio. Manake, alipoanza kucharaza wale wimbo pale. Naam. Unaweza kukumbusha siku zangu nilipokuwa katika studio nikifanya ile continuity yani.
mtangazaji wa zamu. Mimi ni mmoja ambaye kusema kweli nilikuwa naupenda sana wimbo wa dada Njoo. Na kile nilipokuwa katika studio ilikuwa lazima niucheze. Si asubuhi, si mchana, si usiku. Katika masuala ya utangazaji. Naam. Vile tunavyofanya siku hizi katika sherehe za kitaifa. Yeah. Maoni yako ni yapi? Maoni yangu ni kwamba kidogo huwezi kulinganisha vile ilivyokuwa wakati wa zamani, wakati wetu na sasa pia, hasa pia kwa upande wa matangazo imekuwa ni tofauti kidogo. Manake kuna wakati ambapo lazima mtangazaji ukiambiwa kwamba kesho natangaza kule stadium wakati wa sherehe za kitaifa, kwanza unafanya utafiti. Unafanya utafiti siku hii ilikuwa namna gani, ilianzaje, tulipataje uhuru, viongozi gani walikuwa hapo wakati huo. Lakini sasa inakuwa kuna wakati ambapo mtangazaji kama huyo huwa hafanyi utafiti na anapokwenda pale katika studio ama anaposhika ile microphone kutangaza, unakuta kuna mambo mengi muhimu ambayo hayataji na watu wangependa kujua mambo ni mambo gani. Mambo gani? Unashafahamu? Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mwalimu Esonga, katika una siku hizi kwenye uwanja ule wa Nyayo, vijana wadogo. Kitambo ilikuwa ni masquire, unaona kila mtu amevaa white ama ni red. Lakini siku hizi kidogo masquire hakuna tena. Hata kesha ni kama inalazimishwa. Nyimbo mbili tatu wanaondolewa. Wewe kama mwelekezi, msimamizi wa masquire, maza ulizindua wewe masuala ya masquire. Wao wasikiaje uko na sherehe za kitaifa, tunachukulia burudani juu juu tu kuujaza muda katika runinga. Kweli. Ni kitu ambacho kinakosekana sana. Kwa sababu ninaona baadhi ya viongozi ambao wako sasa walipitia hapo, ndio wamekuwa watu wazalendo na ndio sasa wanashikilia madaraka makubwa makubwa katika serikali. Kwa sababu watoto watu wetu hawawezi kujua uzalendo na bila kushirikishwa. Na kushirikishwa ni kuwaweka katika hali kama hayo, wanawekwa pamoja ili waone na pia wajifunze vile nchi yetu ilivyokuwa mpaka ikafika wakati huu. Kwa sababu hiyo ninafikiri ingekuwa vizuri ikiwa at least kama mara moja kwa mwaka tunakuwa na vikundi wa vijana wengi sana wanashirikishwa. Wajua nyimbo ni njia nyingine ya kupasha watu habari kwa njia rahisi sana kuliko hata kumfundisha yeye. Kwa hivyo wakishirikishwa hapo wanaifanya kama fun, lakini pia wanajifunza sana. Kwa hivyo ni jambo muhimu ambayo inatakana irudiwe. Mmoja wapo wa nyimbo zako zilizovuma sana, niliziimba sana, ni Tawala Kenya. Yes. Kidogo tugusie gusie. Tawala Kenya. Naam. Nilitunga mwaka wa 79. Na wengine walikuwa nafikiri nilitunga kama nimeulizwa nitunge, lakini hata rais hakujua. Na nilitunga kwanza na kwaya ya kanisa, mbali sana, mbali sana huko Siaya. Na wimbo wenyewe ikajulikana baada ya miaka karibu, hata president yule ambaye alikuwa kwa president Moi alisikia baada ya miaka nani. Sasa nilipo enda ma transfer huko Mombasa. Kwa hivyo inaendelea. Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala. Rais Boy, tawala Kenya, tawala. Unaongoza vyema, unaongoza vyema. Rais wetu, unaongoza vyema. Rais Boy, Baba Taifa Kenya, ongoza Kenya nchi yetu. Hey Baba, hey, ongoza Kenya nchi yetu. Hey Baba Tawala. Aha, kumbukumbu nzuri mpaka machozi yanatoka. Nikumbusha siku hizo nilipokuwa shule ya msingi, tuliimba kila siku ya sherehe za kitaifa, hizo nyimbo kwa tunaimba kila siku. Na unajua la muhimu kwa leo ambao nimeshukuru Mungu kwanza ni kukutana na Mwalimu Esonga na Akwabi wakati mmoja. Mmoja ni mtunzi wa fimbo ya Nyayo na mmoja alikuwa mwelekezi wa nyimbo ya fimbo ya Nyayo katika sherehe za kitaifa. Mwasikiaji, mmoja kukutana kama hivi, kuona talanta zenu zilikuja wakati mmoja na kufanya kibao kuwa maarufu zaidi. Pita kwa bianza na wewe. Ni unajua kukutana katika kongamano kama hili ambapo tulisambaratikana kwa muda mrefu ni una utamu wake. Naam. Una utamu wake kwa sababu ni kumbukumbu pia kwetu sisi. Na pia hususa raha tulionayo ni
kutoa mawazo yetu katika kongamano hili. Naam. Hasa kwa vijana kuyapokea. Naam. Kuna wengi baadhi ya vijana ambao husikiliza mawazo kama haya na kuyatilia manani. Naam. Na hata kuyatumia katika maisha yao ya kila siku. Naam. Uzungumze tangu ulipoanza mpaka sasa hivi mahala umefikia. Naam. Mmegusia mambo ya kulaumu au kusema kwamba mambo ya yako vile yalivyokuwa zamani. Nyimbo vijana wanatunga na mimi huwa nazisikiliza. Wana nyimbo nyingine nzuri sana. Lakini ukosefu ambao upo ni wa nyimbo zilizokuwepo. Inatakiwa ziwe zeshwe kusikika katika masikio ya vijana. Halafu sasa wakitunga hizo zao wazitunge katika msingi huo. Lakini huo ukosefu ukiwepo bado talaumu vijana mpaka Yesu arudi. Na kabla hatujasonga mbele kidogo, Uncle Mambo alikuwa na swali kuhusu kibao fulani. Yaani kuna swali kidogo Mwanasha, asante. Peter Akwabi. Naam. Kuna huu wimbo ambao unajulikana kama Fimbo ya Nyayo. Naam. Ule unaenda hivi, Fimbo ya Nyayo yatuongoza twende mbele. Huo wimbo ulitungwa na nani? Wimbo ni mimi nilitunga. Manake kuna nungunuu ya kwamba ulitungwa na marehemu Kiemoli. Je, hapo si sawa? Ukweli uko wapi? Ukweli mtupu ni kwamba hata sasa hivi katika nyumba yangu ukiingia hivi katika sebule, hiyo composition vile nilivyoandika nilipokuwa katika shule ya upili ni Kabaraka High School. Uko pale kwa meza yangu ya faraga. Naam, haya. Okay. Mwalimu Asonga na Peter Akwabi, Fimbo ya Nyayo, uwanja ni wenu. Mmoja acheze gitaa, mwingine atuimbie. Au yeye mwenyewe atuimbie. Au mwenyewe aimbe, jote wawili muimbe. Naam. Taimba pamoja. Daniel Arap Moi ikiwa atazama saizi alafu wimbo huu anausikia atafurahi sana, hata kuwa upenda sana sana. Na lakini mwalimu Asonga, na nakumbuka bila shaka mwalimu Asonga, nyimbo zenu wewe na Peter Akwabi zimevuma. Je, mmeweza, nilikuwa na Peter Akwabi akatoa malalamishi yake. Je, wewe mwalimu Asonga umeweza kufaidika kutokana na utunzi wa nyimbo zako? Pengine kutuzwa na serikali katika mauzo, maana ziko kwa YouTube kila mtu anazicheza. Je, umefaidika, umeweza kukumbukwa na ukapatiwa heshima kutoka muziki wako? Kwa mauzo sijafaidika. Naam. Lakini kwa heshima nimepewa heshima za serikali. Naam. Kama Silver Star of Kenya. OJW. Naam. Pia wakati huo nimepata promotions katika kazi yangu ya kawaida. Na mjeno luka katika pilka pilka za State House hapa na pale. Je, zinahusiana na kazi unayofanya kutokana na utunzi wako? Kawaida katika pilka pilka ya State House. Naam. Huwa hakuna malipo huko. Lakini kuna shukrani. Na shukrani. Yes. Aha. Kwa sababu hata wakati huu wajua nime retire. Naam. Ni staff mwezi wa nane. Na kwa sababu ya nyimbo zangu nimeregeshwa kazini tena. Kabisa, hongera. Nimepewa contract ya miaka miwili. Yes. Kwa hivyo hata mheshimiwa rais anaheshimu.
na ameona ya kwamba nimefanya kazi nzuri, sio ni faida? Ni faida. Sasa uje niko hapa na wazee wangu. Na palipo na wazee haparibiki neno. Na palipo na wazee utakuwa zuzu kama utaondoka bila kupata mawili matatu. Siri ya kuimarika katika safu, nitaanza safu ya utangazaji kwanza kwa mambo. Ni nini? Maana sauti ipo sura iko pale pale. Siri ni nini? Bwana nataka nikifika umri wako niseme. Nifurahisha kwa nini? Nipata fungo kutoka Uncle Mambo. Nashukuru swali zuri. Nashukuru. Ni kweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika huu umri nilionao bado sauti yangu ni ile ile. Nashukuru sana. Na siri kubwa sana, kwa mfano mimi ni mtangazaji miaka mingi. Na mimi nilipenda kazi yangu sana na mpaka dakika hii napenda sana kazi yangu ya utangazaji. Na bado naendelea, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa siri kubwa kwanza ni discipline, yani nidhamu. Uwe na nidhamu, upenda kazi yako. Na pia vile vile kuna mambo mengine ambayo usishiriki sana. Unaweza kushiriki lakini usishiriki sana. Mambo kama ya mtindi. Yani pombe. Kuna wengi ambao wamepotea, walikuwa watangazaji wazuri, lakini kwa sababu ya kushiriki sana mtindi inakuwa sasa mpaka wale ile kwa watangazaji wapatiwa vitu vingi, kila mtu akuita si ndio hivyo basi. Yataka uwe na nidhamu pia. Manacho kwa mfano kama mimi nikiingia katika jumba la starehe, sasa mtu akishaniona na moja ile anasema pewa nne, pewa tano, pewa sita. Na mambo kama hayo. Na bado kwa mtangazaji kazi yako. Nakumbuka Uncle Mambo, bado kwa mtangazaji ni mwanamuziki. Naam, mimi ni mtangazaji na pia ni mwanamuziki. Hebu tupe mistari kidogo. Nakuimbie mbogo na furaha. Hebu tupe kidogo, uweze kutoka hapa Uncle Mambo. Kama unaweza kupiga gitaa. Kidogo. Unaweza kupiga ile kolo kolo la. Na mambo kama hayo. Kuna mahali ambapo mimi hufurahisha watu katika club kimoja cha usiku. Ijumaa na Jumamosi. Tualike. Embe dodo, limelala mchangani. Kolo kolola, limelala mchangani. Kwa na Mashujaa, uwe wangu wa mile. Aha, shaskia. Na mwalimu Wesonga, siri, bado utunzi unatunga, unakaa mgangari mwenyewe, sauti bado ipo. Kuna siku nyingine tunajaribu kutunga lakini baada ya siku mbili tushasahau. Hapa tunavuma leo, kesho hatupo tena katika safu. Siri ya maisha ya wasanii, ukitaka kuendelea kwa muda mrefu, kuna shida, kuna hatari nyingine sana kwa wasanii. Hatari ni upande wa pombe na wakike. Kina dada. Mapenzi. Hata ikiwa wewe ni wa kike au ikiwa ni wa kike ama wa kiume, mapenzi, kwa sababu msanii akishajulikana anafuatwa na mwenzake ambaye yuko kwa upande ule sana. Na ni jambo la ambalo mpaka ujue. Unaishikilia. Bwana unajua pale ulipokuwa tofauti na wasanii wengine, wewe ulikuwa karibu na power. Unajua kila uje status ilikuwa pigwa simu kuna kwaya wapi. Sasa wewe ulibalansi, bwana wengi wafikiria pengine nikiwa na mwalimu Wesonga nitafika pale karibu na rais. Wewe ulibalansi vipi? Sasa mpaka ujiadhari sana ili usiharibu rafiki na pia usiingie katika mtego. Kwa hivyo kuwahi kutumia influence yako kusema nifanyie hivi ili nikupeleke kwa rais, wajua akisikia nyimbo zangu anasikia raha. Ikiwa anafanya anataka hivyo, lakini tuifanye tu kwa njia ile ya hadharani ambayo haina mambo mengine ya chini chini. Kumalizia Peter Kwavi. Tupe siri bwana. Maana umesafiri mataifa kigeni. Kwa nyimbo zako na bado zinavuma paka saa zingine. Una kibao kipya kwanza umeniambia? Kuna bao cha kinachosifu sifia jiji letu la Nairobi na Kenya kwa jumla. Na the pride of Africa. Naam. Kidogo bana, baki dakika moja tu, muda umenipa kisomo. Ninapopeperusha mawazo yananipeleka Kenya. Nairobi, yo, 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 ah, Nairobi.
be. Yo, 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 yo. Ninapopeperusha mawazo. Yana ni peleka Kenya. Nairobi. Yo, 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 yo. Yo, Nairobi. Yo, yo, yo. Natamani kuwa kama ndege ya Kenya. Yo, yo, yo. Natamani kuwa kama the pride of Africa. Yo, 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 yo. Na mtazamaji basi ningependa kuendelea na wazee wangu hapa. Nimejifunza mengi na ni heshima kuu finally kukutana na nyinyi moja kwa moja. Uncle Mambo huyu tumetoka mbali kutoka KBC. Kabisa. Safari yangu ya kwanza kukutana na wewe ni leo. Asante sana. Natumai utatunga nyimbo zingine mpya za uzalendo tuweze kuzimba watoto wangu vile vile wakiwa watu wazima wazidi kuzimba na kukumbuka. Pita Kwabi, asante sana. Mtazamaji basi kwa muda usiku mrefu habari zimefika Uncle Mambo. Saa moja sasa. Na mtazamaji basi ningependa kuendelea lakini saa za taarifa za kete leo zimefika. Kwa niaba ya washiriki wangu Uncle Mambo, mwalimu Esonga, Pita Kwabi, asante sana. Kwa muda usiku mrefu narudi na mwanamsanii Jagua atakuwa uwanjani, ile kibao kipepeo kio atakuwa hapa live. Usende bali, endelea kwa nasi.